of public resources. Na wakazi na wanaharakati wa haki za wanawake Wajir wameelezea wasiwasi kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya ukatili wa kijinsia katika kaunti hii. Wanaharakati wameangazia athari ambazo zinaongezeka kutokana na ukame wa muda mrefu na changamoto ambazo zinaendelea za kiuchumi na kijamii. Aidha, wamesisitiza kuhusu haja za hatua za ushirikiano ili kushughulikia swala hilo kwa upesi. We had a very lengthy conversation where all of them contributed and they gave their feedbacks, and definitely there's a lot of issue that's happening in Wajir, and most of them is related to illiteracy and community not being aware of the real thing, the real issue on the ground. We need more community outreach. We need radio talks that has been happening but will still continue. The religious leaders also, we need to empower them. We need to join hands and empower this community. The other day when we were at Makaror, people frankly spoke about the connection between climate change and the social evils like gender-based violence we are witnessing today. To ensure that, we advocate against sexual exploitation and abuse, and we, you know, sensitize the community and ensure that we create, the way I said, an enabling environment free from exploitation and abuse. Actually, in Wajir County, we had a lot of high and issue on social gender-based violence. We had a high issue of rape, defilement, sodomy, and exploitations, and the workshop came at the right time. Haya, mtazamaji, na kushukuru sana kwa kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Naona jumbe ni nyingi hapa. Watazamaji wanafurahia taarifa za